ndio kuzaliwa, ndio kuzaliwa. I've been born. Ai, ametoa crisp. So liberating ni za nini? Ai, wait. Hey. Umse nimemwona wapi? Nini? Mama. Umbeka na ka familia. Yeah, I thought so. Babe. This baby doesn't look like me. Mnafanana, babe. Ngoja hata smile uone mnafanana. Jonte. Yes. What? Wait, no. So, bwanake ni governor, na usikizi ni viberiti zili backfire. Mingoje kwa